Naam, karibu tena mtazamaji. Naona jumbe zenu ni nyingi hapa kuhusiana na mada yetu ya leo. Hosam Adan anasema miraa ni sumu na matibabu kwa waathiriwa wa miraa itawagharimu Kenya kuliko bajeti iliyowekwa. Huyo ni Hosam Adan anasema ni tatizo. Martin Karanja anasema anamuunga mkono rais akisema kwamba wakati Uingereza ilitoa marufuku ya miraa ilikuwa ni yeye ni kusambaratisha uchumi wa Kenya. Rais Uhuru Kenyatta ameweka harakati zifaazo kunusuru wakulima wa miraa. Mm-hmm. Na Teens Watch Center anasema hatuwezi kuunga mkono uamuzi ambao umechukuliwa na rais. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa sababu italeta hatari jinsi inavyoshuhudiwa katika kaunti za Mombasa, eneo la Pwani ambako mihadarati imewaathiri wengi. Anasema ni hatari hii. In fact amesema ni bomb waiting to explode in Meru. Sijui kama ni kweli unakubaliana na hayo. Boaz Oseko anasema hiyo nayo unagusia lile swala ambalo niliuliza ni kipindi kipi ambacho kimechukua nafasi ya jukwaa la KTN siku ya Ijumaa. Boaz, jaribu tena. Amakanja Thomas anasema mwambie mheshimiwa nao marafiki wengi ambao miraa imewathuru pakubwa hadi leo kuna mmoja meno imeharibika kwa sababu ya miraa. Miraa imesababisha madhara mengi sana ikilinganishwa na zile faida ambazo zinatokana na miraa, ni kweli? Wale wanakula miraa, hakuna mtu anakuja analazimishwa kukula miraa. Ni yeye anajichagulia kukula miraa. Na wakati wa uchunguzi wetu tuliona ya kwamba hakuna kitu ambayo unaweza kula ukikula zaidi ikoze kukudhuru. Hata hii maji tunakunywa hapa, ukikunywa maji zaidi inaweza kukudhuru. Hata pombe, tunajua pombe umeua watu wengi sana. Na tunajua kwamba wakati unakunywa pombe, ukikunywa mingi unapata liver cirrhosis na unakufa. So kwa hivyo hatuwezi sema ati miraa ni sumu, miraa ni bomu. Hiyo hakuna mtu analazimishwa kukula miraa, ni juu yako kujichagulia kama utakula ama utaweza kukula. Kwa hivyo sasa ni juu yetu kuambia watu ukikula miraa na wewe lazima uwe ukule chakula. Sababu ukienda Meru, sisi hakuna mtu amepoteza meno, hakuna mtu ameuawa sababu ya kukula miraa. Sisi tunakula miraa kama a social bringing together people. So sijui kwa nini watu wanasema Mombasa inaharibu. Lakini kama kweli wewe unaenda unajidunga mandawa zingine na unakula miraa, unakufa sababu ya kujidunga mandawa zingine. Sasa unasema ni miraa imekudhuru? Hapana. Pius Kiprotich anasema swala zima la ukuzaji na uzaji wa miraa ni sawa na mwamba ngoma, ngozi huivuta kwake. Genesis Riziki anasema sioni hizo pesa zikifaidi wakulima wote kwa jumla. Vaita Morome anasema anajibu lile swali ambalo nimeuliza ili kuweza kushinda zile filters, vile vifaa ambavyo tulikuwa tunaonyesha hapa studioni vya kusafisha maji. Hayo tutaangalia mshindi ni nani. Nina vifaa 10 ambavyo nitavitoa pamoja na kifaa cha ziada ambacho kitaendea OCPD wa North Horr ambao alisema anahitaji hicho kifaa ili kuweka katika kituo cha polisi cha North Horr. Endelea kutuma maoni yako, wenzangu kule nje wanakusanya maoni unayatuma na kisha tutaamua mshindi ni nani. Mheshimiwa, ulikuwa unatutajia kuhusu lile jopo kazi ambalo litabuniwa. Labda nani ataketi katika hilo jopo kazi? Umetueleza kila kitu kitasimamiwa na Wizara ya Kilimo. Nani ataketi katika hilo jopo kazi? Kwa sasa siwezi kukuambia nani ataketi kwa hiyo jopo kazi, na tunaenda kwa mkutano Jumanne ijayo ndio tuweze kuongea na waziri, tusikie ni mwelekeo gani ako nayo na vile alielekezwa na Rais Uhuru Kenyatta. Unaona ile jopo kazi tulikuwa nalo hapo awali ilikuwa jopo kazi la waziri. Lakini sasa hii ni maneno ni Rais Uhuru Kenyatta ndiye alisema tutengenezewe task force. Kwa hivyo sasa tutaenda kwa waziri tusikie vile Rais Uhuru Kenyatta amemwelekeza wale wanaweza kuketi kwa hiyo jopo kazi, wale wanaweza uzishwa, ndio sasa na sisi tujue vile tutauzisha watu wetu wa Meru tuweze kuunda hii jopo kazi. Na kuna wale wakulima wa Mbere ambao wamejitokeza, umetueleza kwa wakati wa ziara zenu katika uchunguzi kuhusu miraa mlizuru kaunti ya Embu pia. Je, watafaidika pia kutokana na huu mgao wa fedha ama itakuwaje? Kwa sababu wao wanasema pia tunakuza mgoka ambayo ni sawa na miraa. Je, wao pia watafaidika? Kuni kweli ya kwamba watu wa Embu wanakuza ile mgoka, na tungetaka pia tukienda Jumanne ijalo kwa waziri hata wale wabunge wa kutoka Embu pia nao wakuje
ndio tuweze kwenda kwa waziri sisi zote, tusikie vile rais alisema na tuweze kuamua vile tutasaidiana kaunti zote. Na wale ambao wanaogopa kwamba wakulima hawatapata faida, kwamba huenda hizo pesa hazitawafikia, hazitawafaidi kule mashinani, unaweza kuwaeleza nini? Unajua ile kitu na mimi najua hiyo pesa haiwezi kuja kwa mfuko ya mtu, sababu hiyo pesa haiwezi tosha. Hata tukisema ni kugawia watu wa Meru wale wanakuza miraa, haiwezi wafikisha pahali popote na haiwezi kuwasaidia. Lakini wizara ya kilimo ikiweka mikakati, iweke projects ambayo inatumiwa na wananchi wale wanakuza miraa, hiyo itakuwa kwa faida kwa mtu yeyote yule anakuza miraa pale Meru County. Kwa hivyo sasa sisi hatuendi kusema pesa ikuje kwa wananchi kwa mifuko yao. Tunataka zile projects ambazo rais amepanga zikuje Meru na tuweze kusaidia watu wetu kupitia hiyo njia. Naam. Katika ile kauli swali letu kwenye ukurasa wetu wa KTN News tunauliza, je, unaunga mkono hatua ya rais kutenga shilingi bilioni moja kwa kilimo cha miraa? Kufikia sasa 41% mnasema ndio kwa sababu zitaboresha uchumi, na 59% mnasema la kwa sababu ni mbinu ya kisiasa. Mheshimiwa, umesikia? Dorothy Dotido anasema hapana, siungi mkono uamuzi wa rais. Charles Okoth Owiti anasema la, siungi mkono uamuzi wa rais. Kip Kirui, Rono Ben anasema miraa ni natural drug ikilinganishwa na mihadarati mingine kama changaa na mingine. Na kwa hivyo naunga mkono uamuzi ambao umechukuliwa na rais. Machoka Dennis anasema ndio, miraa ni kitega uchumi hasa kwa wakulima wa Meru. Rais atengapo hela akumbuke pia soko. Hilo pia ni la muhimu. Tumechanuka anasema sio wakulima wa miraa pekee ndio wamedhulumiwa na shida za soko. Wangoe miraa wapande vitu vingine. Genesis Riziki anasema sioni hizo pesa zikifaidi wakulima wote kwa jumla. Je, kuna soko? Ndio tutaboresha kilimo kipanuke, lakini kuna soko? Wakati job kazi lile litatengenezwa, ile kazi, kuna terms of reference ile itatengenezwa ambayo wanafaa kuitimiza. Ile kitu moja mimi ni tuliweka kwa ile kamati langu la bunge, tulisema ya kwamba lazima tuweze kujua ni njia gani tutatumia kupata soko zingine. Hata kama Uingereza imefunga, hata kama Uholanzi wamefunga, tunafaa kutafuta soko zingine hata hapa nchini Afrika. So ile jopo kazi tutakuwa tunawauliza waende nchi zingine, kama ni Kongo, kama ni Zambia, kama ni Mozambique, waweze kuuliza kuongea na wale, tuona kama tunaweza kuuza hiyo miraa yetu kwa nchi zingine za Afrika. Kwa hivyo itakuwa inaangalia vile tunaweza pata soko zingine. Na pia watakuwa wakiongea, sababu tulipokuwa kwa rais Ijumaa iliyopita pia alituambia ameshaandikia Prime Minister wa Uingereza barua akiomba kama wanaweza kutana waongee waone vile wanaweza kufungua ile soko ya miraa. Kwa hivyo tuna engage na kwa njia mingi sana ambazo hata pia pengine mwananchi hawezi jua, lakini tunasukuma sana na tuko na tumaini ya kwamba hata ile soko ambayo ilifungwa Uholanzi na kule Uingereza itaweza funguliwa. Sababu sasa Rais Uhuru Kenyatta amelichukua kama jukumu lake kusukuma hakikisha ya kwamba ile soko ya Uingereza wakiongea na David Cameron wataona vile inaweza funguliwa, Mungu akitujalia. Na unaweza kushawishi vipi wakulima kwamba hii si karata ya siasa ambayo ina chezo? Kwa sababu unapoangalia kura yetu katika KTN News wanasema 59% wanasema kwamba ni siasa, hawaoni kwamba ni kujali sana maslahi ya wakulima wa miraa, kwa sababu rais alikutana na wabunge ambao wanaegemea upande wake katika ikulu ya rais ukiwa mmoja wao. Siku ya Jumamosi tunatarajia kwa CORD na kikosi kizima wanaelekea katika eneo la Maua ambako kunakuzwa miraa. Itakuwaje? Mbona unaweza kushawishi vipi watazamaji wetu kwamba sisi karata za siasa ambazo zinachezwa? Mimi nilisema hapo awali Rais Uhuru Kenyatta tulimpigia kura karibu 1400. Na Rais Uhuru Kenyatta ako na jukumu ya kutengeneza watu wetu wa Meru. Na wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuja Meru mwaka uliopita mwezi wa Februari, na alizunguka constituency 9. Ulisema constituency za Meru ni 7 tisa, lakini ni 9 Buri constituency. Naam. Alizunguka zote, na alipoenda constituency 5 za Meru aliambiwa na wananchi
ile kitu anaweza kusaidia nayo wananchi wa constituency tano huko Igembe North, Igembe Central, Igembe South, Tigania East, Tigania West, ni kuhakikisha kwamba ametusaidia kwa kilimo chetu cha miraa na pia ametutafutia soko. Na pia wakamwambia ile ripoti yangu tulikuwa tumeandika kupitishia mbunge atusaidie aweke kidole miraa iweze kuwa kilimo kama ile ingine. Na alipokuja Nairobi na tukampelekea ile report, tukatengeneza Crops Act, tukaweka, tukaongeza miraa ndani, ndio alienda kuweka sahihi. Kwa hivyo hii sio kitu ili aliamka asubuhi, sababu rais sio yeye anatengeneza sheria, sisi ndio tunatengeneza sheria, tunampelekea, anaweka kidole. Kwa hivyo sio kitu ati leo ndio ameanza siasa. Hii sio maneno ya siasa, hii ni maneno ambayo anafanya sababu anataka Wameru wafaidike kutokana na uongozi wa President Uhuru Kenyatta. Na kuna wengine wanauliza mbona sasa, kwa sababu bajeti hii, pesa hizi hazipo sasa. Pesa hizi zitakuwa kwenye bajeti ya mwaka ujao ambazo labda zitatolewa mwaka 2017 wakati kampeni zitakuwa zimechacha. Unaona? Ukiweka mawili hayo pamoja, wakati pesa zinatolewa mwaka 2017 wakati kura zinakaribia. Huoni kwamba hiyo kweli unaweza kuitaja kuwa sadfa? Unajua hatutaki watu wafumbwe macho na siasa. Unajua shida ya Kenya, mtu akiamka, akilala, akikula, akiongea ni siasa. Lakini kama tunataka kusaidia watu wetu wa nchi ya Kenya. Nimeona rais amezuru eneo bunge mingi sana leo na jana, na huko amepeana hata pesa ya pan paper mills ya 6 billion na budget nyingine tuliweza kuweka pesa ya sukari. Wakulima wa sukari tuliwapatia sijui kama ni bilioni 2. Hiyo haikuwa kwa nini watu hawakusema wakati huo ni siasa? Sasa sisi hii pesa hata ikiwekwa kwa budget ya 2016-2017 tunataka isaidie wananchi mwaka huu. Hatutaki tungojee mpaka 2017 watu waseme ni siasa. Kama ingekuja 2017 ndio tungesema ni siasa. Lakini sasa tumeshaitwa na waziri wetu wa kilimo, aende tuone ni mikakati gani tutaweka ndio tuweze kusaidia wakulima wetu. Kwa hivyo usioni siasa yoyote, sababu kura ya rais wetu wa Kenya haiwezi kuja sababu amesaidia watu wa Meru. Ni vile sisi tunasikizana, ametusaidia na maji, ametuletea mega dams Meru County, ametusaidia na title deed. Kwa nini watu hawakusema hiyo ni siasa? Hizo mega boroughs na mega dams kwa wakati alisema atatutengenezea na sasa zimekuwa advertised. Kwa nini watu hawakusema ni siasa? Unajua siasa pesa ingia ya miraa ndio tunasema ni siasa. Siasa pia zinaingia kwa kuwa wengi wanasema kuna lile kongamano la magavana lililoandaliwa katika kaunti ya Meru ambalo nyinyi kama wabunge wa Meru mlisusia. Maseneta wengi pia walisusia. Rais na naibu wake ambao pia walikuwa wageni waalikwa hawakwenda. Lakini baada ya kongamano hilo, rais akawaalika nyote muende katika ikulu ya rais. Ilikuwaje kwamba amesusia kikao akawaita pale? Wengi wanasema wanahusisha hiyo na tofauti ambazo zinashuhudiwa kaunti ya Meru baina ya Kiraitu Murungi na Peter Munya. Ni kweli? Sidhani ni tofauti hizo. Mimi kama mimi mheshimiwa Kajuju sikualikwa kwa hiyo kikao cha magavana, na kwa hivyo sasa siku anajua niende vipi. Lakini ukiniuliza kwa nini rais Uhuru Kenyatta hakuenda ama naibu wake hakuenda, siwezi jibu. Sijui ni nini walikuwa wamepanga ama walikuwa wameitwa kivipi. Sasa lakini kongamano liliendelea sababu lilikuwa kaunti ya Meru na alikukosa kuendelea sababu mimi sikuweko. Hivi vita vya miraa vinahusiana na tofauti ambazo zinashuhudiwa baina ya Kiraitu na Munya? Hapana, mimi sidhani, asioni pale popote pale miraa inakuja kati ya siasa ya Meru County na wakulima wa miraa. Sisi tunataka mimea yetu iheshimike na hatutaki miraa itumiwe kwa siasa. Tunataka tusaidie wakulima wa miraa na hiyo ndio jukumu la serikali yetu ya Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo maliza. Kwa hivyo tunataka watu waache sisi tujitengeneze. Sisi tutengeneze kaunti yetu vile inafaa. Siasa ikikuja 2017 tutaichapa vilivyo. Naam, mtazamaji, nilikuwa nimeuliza, je, unaunga mkono hatua ya rais ya kutenga shilingi bilioni 1 kwa kilimo cha miraa? Naam, kufikia sasa kura 155 zimepigwa na tunasema shukrani sana kwa kikosi chetu cha online kwa kufanikisha kura hii. 41% mmesema ndio kwa sababu itaboresha uchumi na 59% sasa mnasema ni mbinu ya kisiasa, kwa hivyo hamuungi mkono uamuzi wa rais. Shukrani sana mheshimiwa. Kwa hivyo tunatarajia majibu baada ya kongamano hilo la mkutano huu wa siku ya Jumanne. Lakini hata Raila Odinga akienda Meru
anaenda tu kama anaenda kutembea. Alikuja huko kwa kongamano, akatembea huko, atakwenda Saturday atembee huko, lakini sisi wa Meru tunajua vile tutaendelea na kazi yetu. Mheshimiwa Florence Kajuju ambaye ni mwakilishi wa kike kaunti ya Meru, shukrani sana. Tutazidi kufuatilia swala hili, tubainishe iwapo kweli ni faida kwa wakulima au ni faida kwa wanasiasa. Mtazamaji, kuna lile swali niliuliza awali. Je, siku ya Ijumaa kwa kuwa hakuna jukwaa la KTN, ni kipindi kipi ambacho kimechukua nafasi ya jukwaa la KTN mwendo wa saa 12 hadi saa 1? Ni kipindi kipi ambacho kimechukua nafasi ya jukwaa la KTN mwendo wa saa 12 hadi saa 1? Washindi 10 watapata zile filters ama vifaa vya kuchuja maji ili kuyafanya safi ya kunywa. Nina vifaa hivyo, nitatoa kwa washindi 10 pamoja na OCPD wa North Hall ambaye alituma ombi kupewa vifaa hivyo ili kuwezesha wale wa maafisa wa polisi wa North Hall kupata maji safi. Pia watapewa vifaa vingine kufikia mwezi Juni. Mtazamaji, nitatangaza washindi kwa sababu kikosi changu wanajaribu kutafuta washindi ni kina nani. Wa kwanza 10 ambao watapata jibu la kweli watapata hizo filters. Kwa hivyo tizama kipindi hicho hapo kesho ili uweze kujua iwapo umeibuka mshindi. Nimekuwa wako Zubeida Kome kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, wakisimamiwa na Nick, wapiga picha wana sauti, mafundi wa mitambo kila mmoja. Nasema shukrani za dhati. Franco Tieno pia anasema shukran. Tukutane tena hapo kesho. Mashirima Kapombe namuona tayari yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Nakutakia usiku mwema. Kwa heri.